Hakuna rais amefanya kazi kama Uhuru Muigai Kenyatta. Yes. Kazi ya kuharibu uchumi, kazi ya kutupatia madeni, kazi ya kufanya nchi yetu, chakula bei ya chakula imepanda juu, hiyo ndio kazi rais wetu amefanya. Kwa hivyo ni kweli. Na ni ukweli, hakuna mtu ambaye anaweza fanya amevunja rekodi. Hakuna mtu ametuacha na deni ya 11 trillion kama mheshimiwa rais Uhuru Kenyatta. Hakuna mtu ambaye ametuacha na ile kuomboleza, tumepoteza watu kwa sababu ya COVID, tumepoteza ile COVID billionaires. Ambayo pesa ya wagonjwa kutibu wagonjwa COVID ilikuliwa kama Uhuru Muigai Kenyatta. Hakuna mtu ametuacha na ile kazi mzuri ya kutengeneza SGR ile 500 million ambayo ilikuwa inafaa ichukue 200 million. Ametufanyia kazi mzuri sana. Kupoteza 300 million. Hakuna mtu amefanya kazi mzuri kama Uhuru Muigai Kenyatta ya kutuambia hii barabara imepita hapa kwa hewa inatuchukua 250 billion ambapo tunajua inachukua 60 billion. Hakuna mtu amefanya kazi mzuri ya kufanya bei ya mafuta ya kupika hii bei ya salad kutoka ile lita 3 tulikuwa na noa shilingi 600 sasa hivi tuna noa shilingi 1300. Hakuna mtu amefanya kazi mzuri kwa hii nchi yetu kama Uhuru Muigai Kenyatta ambaye amefanya bei ya gas ile ya 6 kg ambayo tulikuwa na noa shilingi 600 sasa hivi tuna noa shilingi 1300. Hakuna mtu amefanya kazi mzuri kama Uhuru Muigai Kenyatta ku make sure bei ya maziwa lita 1 imetoka shilingi 40 hadi shilingi 120. Amefanya kazi mzuri sana, tunamwambia aende nyumbani salama. Namshukuru sana Bramwell.